Karibu kwenye majengo ya UNK Media. Langu jina ni MC Rocky. Pengine umewahi kumsikia au kumsoma sehemu Jose Mujica, rais mstaafu wa awamu ya 40 wa Uruguay. Rais ambaye amewahi tajwa kuwa maskini duniani. Alikuwa maskini wakati alikuwa rais. Ametoka madarakani akiwa maskini. Aendelea kuishi na umaskini wake. Mzee Mujica aliingia madarakani mwaka 2010. Na kuongoza kwa awamu moja miaka 5 na kuondoka madarakani mwaka 2015 kwa kuheshimu katiba nchi yao inayoruhusu kugombea kwa vipindi tofauti. Mambo mengi ambayo imechukuliwa kumuita rais maskini utofauti wa maisha yake na marais wengine walioko madarakani katika maeneo tofauti. Tofauti hiyo ni kwamba nguo zake zinafuliwa kawaida na kuanikwa nje tu, na maji ambayo anatumia ni ya kisima ambacho kina magugu mengi. Tofauti na marais wengine wamekuwa wakizungukwa na utitiri wa walinzi na majengo ya kifahari. Mujica analindwa na polisi wawili na mbwa. Alikataa kukaa kwenye nyumba ya serikali na badala yake akaenda kuishi kwa nyumba ya mke wake mashambani ambako kuna mazingira ya kimaskini sana, kama barabara mbovu mji wa Montevigo. Inaonyesha kuwa mzee Mujica hakufikiana na mshahara alichokuwa akipata. Alikuwa anatoa 90% ya mshahara yake kila mwezi kusaidia watu maskini na kusema. Naweza kuonekana kama mzee wa jadi, lakini maisha haya nayachagua mwenyewe. Naweza kuishi vizuri na kile ninacho nacho. Na swali moja hapa ya kujiuliza, je, ukiwa rais utaishi kama Jose Mujica? Mimi nimekuwa mpekuzi wako MC Rocky. Usisahau kusubscribe, kufinya alama ya kengele ili kupata notification zote ndani ya UNK.